idhaa yako maridhao ya Hadi tv idhaa inaoendelea kukuletea mfulizo wa vipindi vya mafunzo ya uislamu na karibu katika kipindi chetu cha mafunzo ya ahlubeti kipindi ambacho kinarusha moja kwa moja kutokea mji mtukufu wa najaf lashraf na leo hii studioni tunazungumzia kuzaliwa kwa amirmuminin ali binabiib salam ambaye amezaliwa katika masiku haya ambayo ni sawa na tarehe 13 ya mwezi mtukufu wa rajab studioni nipo na mgeni na mimi ndiye mwenyeji wenu Idrisa Tarimo. E, karibu sana mgeni wangu ndani studio ya studio ya Idhaa ya Kiswahili ya Hadi TV. Asante, mshukuru. Naam, e, labda shehe masiku haya labda au usiku huu unaotambua vipi? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته طيبين الطاهرين اللهم محمد <applause> قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين بعد يكم شكور من يزمونك سبحانه وتعالى نكم تكير رحمة نأماني كبينزي mbora wa viumbe mtume muhammadin alayhi wa alihi waalihi wasallam leo ndugu zangu usiku wa tarehe kumi na tatu ya mwezi mtukufu wa rajab kesho ni tarehe kumi na tatu ya mwezi mtukufu wa rajab ambapo leo ni usiku wa tarehe kumi na tatu ya mwezi mtukufu wa rajab tarehe kui na tatu ya mwenzi mtukufu wa rajab ni tarehe ambayo aliyozaliwa mbora wa viumbe baada ya mtume alihi alaihi walihi ibn abi talib alaihi ssalam leo ni siku tukufu na ni siku cadhimu wa kwa waislamu kusheherekea kuzaliwa mbora na mtukufu wa viumbe baada ya mtume sal wa alihi walihi wasallam kuzaliwa kiongozi wa umini kuzaliwa kiongozi wa uislamu kuzaliwa mtetezi wa uislamu katika siku hii au katika tarehe hizi au katika mwezi huu mtukufu wa rajab baada ya miaka thelathini kuanzia mwaka wa tembo no. mwaka ambao waliozaliwa mtume sallallahu llahu alaihi alihi wa wasallam kwa sababu mtume kazaliwa mwaka wa tembo no. miaka thelathini ndipo wanapokuja kuzaliwa amirul mu'minin, abi talib abitalib alaihi ssalam no. tofauti iliyokuwa ya miaka kati ya imamuali na mtume sallallahu alayhi alaihi wa alihi wasallam ni miaka thelathini Imamu Ali alayhi salam alizaliwa miaka 30 toka mwaka wa Tembo yani baada ya mwaka wa Tembo miaka 30 kuanzia mwaka wa Tembo mpaka tarehe ambayo alizaliwa Imamu Ali alayhi salam au mwaka alizaliwa Imamu Ali alayhi salam miaka 30 imepita Imamu Ali alayhi salam mazao yake matukufu yalikuwa katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala katika Kaaba alizaliwa ndani ya Kaaba baada ya mama yake aminfatuma bint asad alipopata uchungu wa kiumbe kile ambacho kilichokuwa tumboni na kuelekea katika nyumba tukufu ya mwenyezi Mungu subhanahu wa taala mm -hmm. alipofika akaingia kuingia kule ndipo akafanikiwa kupata kiumbe kile kitakatifu ambacho si kingine ni huyu alimamu aliyu ibnu talib alayhi ssalam ambaye historia tuambia ya kwamba alizaliwa sehemu ile tukufu tunafahamu ya kwamba hakuna kiumbe chochote ambacho kilichoweza kuzaliwa sehemu ile tukufu isipokuwa ni imamu ali bin alayhi salam. hakujapata kuzaliwa kiumbe chochote ndani ya kaaba sasa mazawa yake haya yalikuwa ni mazawa matukufu na ni mazawa ambayo ambayo hayajawahi kutokea mfano wake katika historia imamu ali alaihi salam pamoja na kuzaliwa sehemu tukufu vile vile pia alipata malezi kwa wazazi bora aliweza kulelewa imamu ali alaihi salam mm. na mlezi wa mtume sallallahu alayhi wa, alayhi wa sallam baba yake abu Talib abu talib ambaye alikuwa ni muhami na mtetezi wa mtume sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. Mm. Abu abutalib alimlelea imamu ali salam katika umri kadhaa abutalib alayhi salam Abu Talib katika katika riwaya katika baadhi ya maneno jinsi gani alivyokuwa akiwa anaishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jinsi gani alivyokuwa kitamali na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Abu Talib alifikia atua ya kwamba kuwa bega kwa bega na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya Makuraish kumtishia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba watamvamia na kumuua na kumpa vitisho ya kwamba aache yale ambayo anayolingania abutalib alitoa maneno mashuhuri akisema ya kwamba wallahi lan yasilu ilaika bijamiihim hata uwasada turabi dafina kufikia, wallah na kwa mwenyezi mungu mpaka mimi nife ndipo atakapoweza kufikia huenda kakufikia lakini maadamu niko hai mimi basi hawawetoweza kukufikia hawatoweza kudhuru chochote حوترز الكوفيين تشوتة معدم منكوا هاي هو نملازي وامته صلى الله عليه وآله وسلم فيل فيل بيان نملازي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام مما يAKE الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام فطمة بنت أسد نملازي وامته صلى الله عليه وآله وسلم فيل سلم بيان مما هو علم ليا الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام قت كا kwa hiyo nyumba ambayo aliyoleleka mtume alihi wasalam ndiyo nyumba ambayo alileleka imamu ali alaihi salam baada ya hapo mtume baada ya ya ya, ya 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 kwenda mbele na eh, mazingira alivyokuwa akienda kukatokea hali ya kwamba mtume akataka akamtaka kumsaidia kumuondolea mzigo ambao alikuweko nao kwa sababu nasemekana kwamba Talib alikuwa ni kathiru liyali alikuwa na familia kubwa alikuwa na watoto wengi mm -hmm. mtume alayhi wasallam alayhi wa na ami yake abas wakafikiana ya kwamba kila mmoja amchukue mtoto mtume alayhi wasallam alayhi wa akamchukua ali albinabiab alihisalao kazaliwa tukufu kaleleka na wazazi watukufu kisha akaenda kwa mbora wa viumbe mm -hmm. ambaye ni mtume sal w alayhi wasam alayhi wa mtume ambaye mwenyezi mungu subhanahu wataala Ta'ala msifu akisema ya kwamba wainnaka la la hulqin adhim kahakika ya kwamba wewe kwa hakika wewe uko juu ya, ya, ya tabia njema huyu mtume salwah alayhi wasaam alayhi wa ambaye mungu subhanahu wataala anamsifu kwamba mwenyezi mungu anapomsifia mtu tofauti na binadamu kawaida anapomsifia mtu mwenyezi mungu subhanahu wataala Ta'ala anamsifu kumba, yuko, yu, yu, tukufu, mtume ya kwamba yuko juu ya utukufu wa tabia njema mtume alihi wasallam akamchukua ali alayhi, alayhi salam ili kuleleka katika mikono yake kumpa zile akhlaqi zake kumpa ule utukufu wake kumpa tabia zake kumpa malezi yake bora imamu ali salam, alayhi salam akawa analeleka katika nyumba ya mtume salw wsa wakati akiwa analeleka na mtume ss alayhi wa alayhi wa alayhi wa pindi mtume swa alayhi alayhi wasalam alipoteremshiwa wa utume Mungu subhanahu wa taala baada ya kumvisha taji la utume متوء كوانزا نسحابة وقانزا نام أميني وقانزا كموميني متوس اللهم علىه وآله وسلم كاتيكا ونومي عليكون الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام. كوانا واقك عليكون ببي خديجة. انقاليا ماليزيا كجنسية لفكرة ببي خديجة أم بايمتوس اللهم علىه وآله وسلم أنا مسفيه ببي ya kwamba mwenyezi mungu subhanahu wataala hajampa badili ya bibi khadija baada wa ya baadhi ya wake zake wakiwa waenda kushtaki wanamshtakia mtume wanamwambia vipi nampenda huyu zaidi mwenyezi mungu kashakubadilishia kashakupa badili yake mtume akasema ya kwamba wallahi ma mwenyezi mungu subhanahu wa Ta'ala hajanipa badili ya bibi khadija ma abdalani allahu khairan minha mwenyezi mungu ajanibadilishia aj, aj, ajani na kunipabadili kuliko khadija bint uwailid huyu mama mtukufu ndiye ambaye aliyechukua aliyechukua dhamana ya kumlelea alimamu ali bin abitalibu alayhi salam malezi haya yalianza kudhihirika mwanzoni mwa uislamu malezi yale matukufu ambayo aliyopewa imamu ali علي alayhi ssalam

mtume alipotumwa utume siku ya jumatatu siku ya jumanne imam ali akaamini katika baadhi ya riwaya zasema ya kwamba imamu ali alaihi salam alisali siku ya jumanne yani aliamini na akasali siku ya Jumanne akaanza kusali na mtume kiwa swsa khadija imam ali pamoja na mtume wasallam yaonesha kwamba ni jinsi gani malezi ambayo aliyokuwa akiyapata toka udogoni kwa mbora wa viumbe mtume salwa alayhi alayhi wasaa tunapoangalia katika malezi haya imamu ali wakati analeleka kwa mtume sallalwahiwasallam alayhi alayhi mtu anaweza kusema kwamba labda kwa sababu alikuwa analeleka ndiyo maana akamfata mtume salahi alayhi wasallam alayhi wa lakini tunapokuja kumwangalia mfano mtoto wa nabilahi nuh no. hakumwamini baba yake mke wake na nuh akumwamini mumewe baba yake anamwambia kwamba njoo panda katika safina anasema ya kwamba la kwambia irkab mana anasema kwamba la saawi ila jabali yasimuni min alma tapanda juu ya mlima nitaongoka sasa huyu alikuwa akiishi na nabii lakini hakuwathirika kaisi na baba yake baba yake alikuwa ni alikuwa ni mmojmoja katika mwanabii wa kubwa lakini hakuwathirika kama ali bin Talib alayhi salam yale malezi ambayo aliyokuwa akiyapata imamu ali alayhi salam kwa mtume alihi wa alihi wsalam na mtume akimfahamu fika ya kwamba imamu ali alayhi salam jinsi gani alivyo nani jinsi gani ambavyo wanataamali naye na akhlaqi yake iko vipi ikafikia hatua kumpatia kumpatia binti yake fatuma alaihi salam kwa sababu mtume wa sallam iwalikuwa akitambua ya kwamba hakuna mtu ambaye atakayekuwa anaendana na fatuma alaihi salam isipokuwa alimamu ali alaihi salam mmoja katika

jaa qaumahu biafdala mima jitukum bi akawaambia kwamba mimi simfahamu kija na yoyote katika waarabu aliyewajieni na kitu bora kama kile ambacho nichikujieni nacho mimi inni kad jitukum bihairi wal akhirah akika mimi nimekujieni nyinyi na kitu bora duniani na akhira fayukum yuwazirna ala hadha lamri nani ambaye kuwa waziri wangu na kuniunga mkono juu ya jambo hili ili awe ndiye wasii wangu wakhalifat fikum watu wote wakanyamaza waliponyamaza imamu ali alayhi salam akanyosha kidole hicho akawambia ana ya rasul allah mimi ewe mtume wa mwenyezi mungu mtume akamwambia kaa mara ya pili akanyosha kidole mtume akamwambia kaa mara ya tatu mtume akakubali na kusema ya kwamba anta akhi wa wasi wa khalifati wee ndiye ndugu yangu na ndiye wasii wangu na ndiye khalifa wangu katoka watu baadhi ya watu wakaa wakimcheka abutalib lakini abutalib hakuwa na budi ya kwamba alichokuja nacho mtume alihi alayhi wasallam alayhi wa ni kitu cha haqi mm. ndio maana mm. katika baadhi ya maneno ya abutalibu anasema ya kwamba walaqad alimtu biana dina muhammadin min hairi adyani lbariyati wasallam hana haki abu Talib ya kumharifu mtume alichokizungumza mtume <laughs> kwamba mtume kazungumza kwamba ima, imamu ali atiiwe alikuwa ni mdogo basi huyu fasmau lahu wa atiu msikilizeni na mumtini tkatoka namcheka blu yeeni mtume kazungumza siwezi nikumkhalifu mtume abutalib hakuzungumza lolote juu ya swala kama hilo kwa imamu ali alaihi salam alikuwa ni mdogo alipomwamini mtume alayhi wa alihi wasallam baadhi ya riwaya zinasema ya kwamba alikuwa na miaka tisa. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba alikuwa na miaka kumi. Baadhi ya riwaya alikuwa na miaka 13. Kwa muamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo moja ya sifa kubwa ambazo ziko kunazo al-Imam Ali alayhi, alayhi salam ni sifa ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeye ndiye Muislamu wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na alikuwa akitoa aki, aki, aki fahari akijifaharisha na kumwamini huku mtume alihi wasallam wa no. wakati imamu ali alaihi salam alipomuunga mkono mtume alihi wasalam wa alikuwa na mtume alihi wasalam wa bega kwa bega kuanzia pale alipotangaza ya kwamba amemwamini mtume wasallam na kushikamanaye mpaka mwisho wa maisha yake mtume wasallam tbn imamu ali alayhi salam kama tunavoambiwa ni baadhi ya ya khutba kipindi cha juma wanaposoma khutba baadhi ya uislamu walikuwa wakisema kwamba karama llahu wajhahu kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala autukuze uso wake kwa nini kwa sababu yasemekana ya kwamba al Imam ali علي alaihi salam na ala al litifaqi kwamba waislamu wote wanakubaliana ya kwamba imamu ali hakusujudia sanamu kuanzia azaliwe mpaka kufariki kwake kufariki kwa kwa. kwa haijathibiti kwamba hata mara moja akaweza kutoka katika tauhidi haijathibiti كلكم سليم كومبالا كوم بالكويك يا كوالي الإسلام لاني كساليمو الشرية ملزمون الله سبحانه وتعالى كساليمو الليل الي قدامي صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم ديكتامين الإمام علي عليه السلام انا الناس bilambiyai amaluhum bima jau bihi mtu ambaye ana haqi kwa manabii ya kujikurubisha na kusema ya kwamba yuko pamoja na manabii ni yule ambaye anayefanya yale ambayo waliokuja nayo manabii ndiyo maana ngalia katika qurani mungu subhanahu wataala وأنبيا وليوات أنبنا بنسبشك وإبراهيم عليه السلام no. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا هم وات أنبوي حقي زي ليناسبشنا إبراهيم نوالي no. أنبولا فؤاد ابراهيم نهي مين نوالي أنبولي الإمام علي عليه السلام

لكن أقول أنباي أنا الخالف يا دي أنباي أنا من النبي أنا حقي كذي نسبيش أنا النبي ديوان قليل قط القرآن قبل يهوي كنا آية أنباي لوطانجليا إن يزمنجو مسألة يكون فات إبراهيم عليه السلام ولا أنباو أنا ودي نسبيش وإبراهيم عليه السلام أنا سمعت من يزمنجو سبحانه وتعالى ما كان إبراهيم يهودية ولا نصرانية ibrahimu hakuwa ni myahudi wala hakuwa ni mnasara walakin kana hanifa muslima wama kana min almushrikin hakuwa ni mshirikina ibrahimu alikuwa ni muislamu wakisawasawa ibrahimu alikuwa wa katika haki ibrahimu hakuwa ni miongoni mwa washirikina kwa ikiwa nyinyi mayahudi nyinyi manaswara mwajinasibishana ibrahimu alayhi salam

مباك أنا كوديا أنا فريق. حيا وايكم بينكم تومي صلى الله عليه وآله وسلم. ليبالك كمان إنك كناهج البلاغة إمام علي عليه السلام أنا يا كومبا. ولقد علم المستحفظون من أصحاب محمد أني لم أرد على الله ولا على رسوله ساعة قد. كومبا تومي هيفي. azungumza mwenyezi mungu hivi mwenyezi mungu la haijawai kutokea hata mara moja kumpinga mwenyezi mungu na mtume kuyachia mbali angalie ba baadhi ya watu alikuwa al anafahamu kima cha mtume alayhi wa waalihi wasallam ndio maana hakuweza kumkhalifu mtume wa mwenyezi mungu alikuwa akimfahamu mtume kisawasawa mtume كيف أتعامل مع رسول الله ينسجاني نتعامل نمتون ومن هو ينناني نمتون يا بيب فهم ومعالي عليه السلام ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم أنا خياري ومعالي عليه السلام انا لو زمزم توماس صلى الله عليه وآله وسلم يا لفات وسبب انا فهمي قام بتوماس صلى الله عليه وآله وسلم حازون بومزقكم ثم تمانيو بل انواحي كتب الله سبحانه وتعالى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى حازن بومز كماني وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا aliloliamrisha mtume salllah alihi walih wsalam anaolitakeni mlifanye lifanyeni lichukueni mlifanye na ye hakuwa na budda ya kumpinga mtume kwa nini ampinge mtume akamwamini mtume na kumfata mtume kisawasawa ndio ali katika maneno haya asema walkad alima almustahfaduna min ashabi muhammadin masahaba wanafahamu anni lam arud la allahi wala ala rasulih saatan kat nenda kapigane vita anatoka anakwenda nenda kamue fulani anatoka anaenda hawezi kumkhalifu mtume kalete hichi anaenda imamu ali alayhi salam lakini angalia baadhi ya masahaba mathalan mtume sallallahu alayhi wa walihi wasallam anawaambia nleteeni kalamu na karatasi niwaandikieni ujumbe ambao hamtopotea baada ya baada yake sema ya kwamba msimpatie hasbuna cha tutosha kitabu cha mwenyezi mungu katika baadhi ya maneno ya kwamba mtume sallallahu alayhi alaihi wa alihi wasallam yahjur wasema kwamba yahjur mtume anabobokwa mm -hmm. kwamba mtu huyu alipozungumza akisema kwamba mtume anabobokwa anasahau na kufumbia macho aya ya kwamba mwenyezi mungu subhanahu wataala anamtambua vipi mtume mtume ambaye aongei kwa matamanio anasema mtume anabobokwa katika baadhi ya vitabu wameandika kwamba ghalaba alayhi lwajau

قانزياموزن بكمشة نجدة أَكْرَمَنِيَ الله بها كتكان وشجع على نبتي من يسمون وسبحانه وتعالى ولقد قبض رسول الله وَإِنَّ رأسه لا على صدره ثم إمام الإمام علي عليه السلام يكون أي ثم صلى الله عليه وآله وسلم kwangalia kuanzia mwanzo wa dawa ya uislamu mpaka mwisho wa dawa ya uislamu haja mkhalifu mtume haja muacha mtume maneno haya yanazungumza imamu ali alaihissalam sijampinga mtume na nimeshirikiana naye kadri inavyowezekana mpaka kuja kufikia hatua ambayo niliyofikia mpaka mtume anafariki imamu ali yuko naye mtume anaugua ali anamuuguza mtume jinsi gani ulikuwa ni muamala na undugu na uislamu uliokuwa bora zaidi baina ya mtume alayhi wa alihi wasalam na imamu ali salam bali sivyo tu ونبتسم كتك قرآني ومن ثم صلى الله عليه وآله وسلم عن انفان إمام علي عليه السلام وقوان نفسياك فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم katika tukio hili la mubahala no. mtume sallallahu no. alayhi alaihi alihi wasalam ilipotokea yale maapizano na wale wakristo wanajirani walipokuja wakiwa wana e, ishkalati zao kuhusiana masala ya uislamu na akristo wa hasa katika masala ya isa ya bnu mariam no. katika tukio hili ni tukio ambalo Eh, historia lisahuliki na hapa ndipo tunafahamu jinsi gani ali bin abitalib alayhi salam wa alayhi alivyo wa na mtume sallahwalh wasalam katika tukio hili mtume sallahwa alayhi alayhi wasalam alipokwenda katika yale maapizano alimchukua imamu hasan wa na waabnaaum nadwaabnaa na waabnaakum akamchukua imam hasan na imam imamu huseini wanisa na wanisaakum akamchukua fatuma hakumchukua mke wake hapa katika watoto wakumchukua mwingine, mtoto mwingine sawa ni wandugu yake mwingine asiyekuwa ya imam ali alaihi salam hakumchukua waliwachukua watoto hawa wawili watukufu imamu hasan na Hussein wanfusanawaanfusakum wa akatoka yeye mtume pamoja na imamu alim hawa jinsi gani walivyokuwa wameleleka malezi ya mtume alihi alayhi wa, alayhi wa sallam jinsi yalivyokuwa yameshaini na kuwaonyesha kwamba Haa mabwana kiasi gani ali alayhi salam wa hapa jinsi gani anavyoamini uislamu jinsi gani anavyomwamini mtume wasallam alikuwa ali ali ali, ali na mtoto alikuwa ni mtu mzima alikuwa ni mkubwa ali alikuwa na uwezo wa kumharifu mtume kuogopa ku ku, kuogopa kutaraja kuona kwamba huenda ile anazungumza hawa mabwana likawa swala la hai tutakapoenda kufanya mubaha naweza nkaangamia mimi lakini imamu ali fm hawakutarajaca wakaenda kwa sababu skute mapizano ma, uuambaambauko katika katika batil sasa ikiwa auamini na kile ambacho nacho utaogopa lakini ikiwa waamini ambacho lichoukunacho huwezi kuogopa utaenda yaani mfano ee, mfano wale wa Kristo kwani walitaraja kwani walirejea kwa sababu walikuwa wanajua walizungumza ni la uongo hawana uhakika nalo sasa kitu kama hichi kwa sababu mtume ndiye ambaye alikuwa amebeba jukumu lile ambapo imamu ali alaihi salam na fatuma na hasan na huseini hawa walichukuliwa na mtume na kwa maadamu ya kwamba hawa wanamwamini mtume sallaliwah alayhi wasalam alayhi wa na hawa ndiyo uislamu kubaki kwa hawa ndipo kubaki kwa uislamu na kuondoka kwa, kwa hawa akiondoka mtume basi na hawa basi uislamu umeondoka mtume salllahlih walhi wasalam alayhi wa katika sehemu waanfusana wa anfusakum akatoka na imamu ali laihissalam yye na mtume moja. moja ndiyo maana utakuta kwamba mtume sallallahu alayhi wa waalihi wasallam alimwambia imamu ali alayhi salam anta minni bimanzilati haruna min musa illa annahu la nabiya badi wewe kwangu mimi ni kama vile haruna kwa musa hakuna tofauti isipokuwa utume illa anahu la nabiya badi lakini tu baada yangu hakuna utume lakini manzila uliokuweko naye wewe kwangu mimi basi ni kama ile manzila na ile martaba alikueko nayo haruna kwa musa illa annahu la nabiya badi hakuna utume baada yangu sio hakuna mtume hakuna utume baada yangu yaani cheo cha utume kimekomea kwangu mimi ndiye mtume wa mwisho ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul wa wakhatami nabiyyin ni mwisho wa manabii mtume alayhi wa alihi wasallam kiy hakuna utume baada ya mtume muhammadin sallallahu alayhi wa waalihi wasallam sio hakuna mtume atakayokuja kwa sababu isa bin mariamu atakuja isa bn mariam atakuja lakini haji ya kwamba kwamba anakuja kwamba ni kwamba ni mtume anakuja labda na utume tena kufikisha risala tena la risala imekomea kwa mtume muhammad lakini isa yafahamika kwamba ni mtume wa mwenyezi mungu sasa mtume wa alihi wasallam hapa ana- anastathni ana, ana cheo cha utume kwamba hi cheo hii cha utume kimekomea kwangu lakini wewe kwangu mimi ni kama vile haruna kwa musa sasa mtume sallallahu alayhi alaihi waalihi wasalam alipozungumza maneno haya laiti kama angekomea antaminni bimanzilat haruna min musa kisha akanyamaza watu wangetawahamu kwamba Imam ali ni nabii kwa sababu musa alikuwa musa alikuwa ni mtume haruna alikuwa ni mtume lakini ali itakuwa vipi je ni mtume sasa ili kuondoa tawahum watu wasijii wakawa wasiji na waham wasijii wakaona ya kwamba ali naye ni mtume sababu alipozungumza anta mini bimanzilati haruna mi musa kisha ka, angenyamaza watu wangesema kwamba haruna kwa musa alikuwa ni vipi angali zile, zile sifa zote zilikuwa kwa haruna, ani, ani, haruna kwa musa no. lakini mtume sal llahalihi walihi wasallam akaondoa wa cheo cha utume sema illa anahu la nabiya baadi isipokuwa tu hakuna utume baada ya kwa hiyo mtume alihi wasallam anafahamu makamu ya ali alayhi salam. anafahamu utukufu wa imam ali salam. ndiyo maana akatoka naye kwa hiyo imamu ali salam tunapozungumza leo hii tunazungumzia shakhsia kubwa katika uislamu kiasi kwamba hakuna shakhsia yoyote ambayo imeweza kuutetea imeweza ku uislamu كما إمام علي عليه السلام حكونا شخص يوتي إميوزا كوا سمبامبا ماليزيا متومي صلى الله عليه وآله وسلم كي سوا سوا كما إمام علي عليه السلام عملي لك كما صلى الله عليه وآله وسلم عمي باتا مفونزو يا صلى الله عليه وآله وسلم دمانا معنا متومي صلى الله عليه وآله وسلم علي بوكوة أنا إشنا إمام علي alikuwa akimfundisha mtume akasema katika maneno mashuhuri ya kwamba ana ilmi wa aliyun babuha mimi ni jiji la elimu na alii ni mlango wake top sasa huyu sahaba ambaye leo hii ulimwengu mzima unajifakharisha na uislamu leo hii ulimwengu mzima wa kiislamu

wenu ali salam hwnaasalaaqudhakum aliyun kwamba ikiwa mna matatizo yenu yote imamu ali huyu hapa mimi ni jiji la elimu alii ni mlango wake wataka kunifata mimi kupata elimu yangu mimi pitie kwa imamu ali alaihi salam wataka kupata akhlaqi yangu mimi pitia kwa imamu ali علي alaihi salam Anam. angalia imamu ali علي alaihi salam wakati amemtawalisha malikul ashtari katika nani kuleyemen alivyomtawalisha kule, kule imamu علي salam, ali alayhi salam alimwambia unaposimama katika sala kuwa eh, ku, ku, kulinda ule wadhi wa watu

yale mafunzo ambayo aliyopewa na mtume sal llh alihi walhi wasalam ya kwamba hivi ndivyo ambavyo mtume alivyoniambia mimi ya kwamba sali naangalie yule mtu ambaye ni dhaifu zaidi na huwe ni mwenye huruma nani na wauminii muhammadun rasulullah wldhina maahu ashidau la lkuffari al ruhamau bainahum tarahum trahm rkaعا sjdا ybtغun fdlا mn اللh w ashidda'u ala al-kuffari رحama bainahum sifa za waumini wenye kuoneana huruma baina yao wenye kupendana in amanu wa wamilu salihat syjlu lhm rahmanu wudda gani imamu ali alayhi salam even ndio mafunzo mtume alionifundisha mimi ndivyo jinsi mtume alivyokuwa akinielekeza mimi niwe mwenye huruma na watu niwe ni mwenye huruma na waislamu angalia ashidau al lkufari jinsi gani imamu ali alaihi salam alivyokuwa akiwa ni mkali kwa makafiri alipokuwa anapoenda kupambana vita alikuwa taraja harudi nyuma imamu ali alaihi ssalam katika vita vya ohudi kapambana imamu ali alaihi salam hakukimbia na historia tuambia kwamba kuna masahaba ambao waliokimbia katika vita vile lakini imamu ali hakuweza kutaraja anyu, kutaraja kurejea nyuma kapambana mpaka mua, kutoka mwanzo mpaka mwisho na akiwa anamsaidia mtume sallallahu alayhi yeah. wa waalihi wasallam awesome. baadhi ya masahaba zikazotaka kuwatoka kulingana na uoga no, we'll kulingana na ile hofu ambayo iliwashika hiyo masahaba wapigwa wakarejea mm -hmm. nyuma Iman ali hapa akapambana akapambana jinsi inavyowezekana kumuhami mtume wa alihi wasallam. makafiri walikuwa wakimwogopa amru bin abdulwdz ambaye amewawa na imamu ali alaihisalam katika tukio kat, maarufu mtume katika maeneo yake mashuhuri sema kwamba leo hii ndio uislamubaris yaani kwamba lile pigo la le imamu ali alaihi salam lilo limeunyanyua uislamu limebeba uislamu kuuinua uislamu uislamu walikuwa ni wanyonge kafiri kama mkubwa kama yule kukaupa nguvu uislamu na kuupa hadhi uislamu na kitendo kile alikifanya imamu ali alaihi salam na vita vingine vingi kama vita vya haibar mm. ambapo masahaba walitumwa waende kupambana wa wakashindwa sahaba wakubwa lituma nndenikafungweni ngome ya Khaibar wakashindwa wakarejea nyuma sasa wamekaa usiku ule wanatahayar kwamba ni nani inakuwa vipi mtume akawaambia ya kwamba gadan la utiana rayati rajulan yuhibu allahu yhibllah wrasulhu wayuhibuhu llah warasuluhu wa wa okay. wakati ule mtume aliwaambia kwamba kesho nitampatia bendera mtu ambaye anampenda mwenyezi mungu na mtume wake wa wa na mwenyezi mungu mwenyezimungu subhanahuwataalaa mtume wake wanampenda mtu huyo kesho yake mtume alihi alimpatia bendera imamuali na akaenda kufungua ngome ya haibai asant kalia jinsi gani alivyokuwa ni shupavu na ni mkali kwa wale ambao wasiokuwa ni waislamu jinsi gani makafiri walivyokuwa wakimwogopa jinsi gani alivyokuwa anapoenda kupambana vita na kuhakikisha ya kwamba anachukua, anachukua ushindi na matukio mengine mengi mbalimbali mbali, ambayo aliweza kusimama imamu ali salam kidete kwa leo tuko na shaksia kubwa sana katika uislamu tunaizungumzia ambayo ni shakhsia adhim ya paswa kila Muislamu haifahamu shaksia hii na ajifaharishi nayo Naam, asante sana Sheikh ramadan Naam, nam e, na leo hii tukuwa tunazungumzia kuzaliwa kwa amir Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Sheikh Ramadan ametuelezea kiundani na kiufupi hasa historia ya mtu huyu mtukufu nadhani ramadhani angepewa hata siku mbili ama tatu asingeweza kumaliza basi sira hii ya mtu huyu natumaini utakuwa umefaidia kwa machache haya tuliyozungumza usikose kipindi kijacho ambacho itakuwa ni kesho muda na wakati kama huu ulikuwa nami idirisa tarimo idhaa ya kiswahili hadi tv